kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Amina. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, watu wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa mvumi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia watu ambao wana kiu na shauku ya kumsikia huyu Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa mvumi. Haleluya, mtu anayesikia sauti hii mpaka kule. Haleluya. Namba barabara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaja kujitambulisha, tumeshatambulishwa mahali hapa. Sisi ni majeshi ya Bwana, majeshi ya GKB, ambao tumekuletea habari njema, jioni ya leo. Mtu wa mvumi unayesikia sauti hii, una habari njema kwa ajili yako. Natamani watu mlioko mbali, unapata nafasi ya kusogea hapo, unaweza ukasogea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaposema habari njema, ni njema kwa ajili yako wewe unasikia. Tunaposema habari njema, sio zile habari unasikia kwenye redio, lakini ni habari njema kuhusu maisha yako, ni habari njema kuhusu kesho yako, ni habari njema kuhusu umilele wako. Kwa tega sikio vizuri na uzisikie hizi habari njema, manake huwa zinakuja ni mara chache tu, na zinapotokea hizi habari njema huenda zirudie tena. Haujui kesho yako ya dakika moja inayokuja, hauwezi ukajua utaenda wapi, wala utakuwa nani, wala utaishi katika muda gani, lakini dakika baadaye anaijua Mungu. Wewe unaweza ukatoka mahali hapa, unasikia sauti hii, mara ukapita barabarani ukagongwa na gari na ukafariki. Hiyo habari njema inaishia hapa leo. Kwa hiyo tega sikio vizuri, tega sikio na usikie ile habari njema ambayo nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, mtu wa mvumi. Neno la Mungu limesomwa mahali hapa. Natamani nenda nikakubalisha leo kuhusu habari njema za huyu Yesu kama nuru ya ulimwengu. Kama nuru ya ulimwengu. Sema nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama, tunaposema nuru, kama unavyoliona hili jua, hii ni nuru ya kwamba inaleta mwangaza juu ya ulimwengu, ya kwamba inaleta mwangaza juu ya ulimwengu. Na ndivyo inavyofanana, kwamba unapokuwepo kuna nuru, hakuna giza katikati yao. Unapokuwepo kuna nuru, hakutakuwa na giza. Unavyoona hivi jua linavyowaka, hakuna giza linaloonekana. Na ndivyo hizo habari njema za Yesu anavyokuwa yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye anang'arisha maisha ya wanadamu, yeye anang'arisha maisha ya watu wa mvumi wanaokubali kumpokea. Bwana Yesu asifiwe.